kimsingi mazoezi yanakuza afya ya mwili, sababu siku hizi kuna magonjwa mengi, lakini kwa kupitia mazoezi upo uwezekano mkubwa wa magonjwa haya kupungua na ikiwezekana kuisha kabisa. Lakini vile vile kwa kukutana inakuza mahusiano. Muda mwingi tumekuwa maofisini tukifanya kazi zetu, lakini tunapokuja mazoezini maana yake mnakutana watu wa kada mbalimbali, mnaongea, mnabadilishana mawazo. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ya faida ambayo tunaipata kutokana na mazoezi. Kwa jina ni SSP Erasto Jackson Tabani, ni afisa michezo msaidizi kitengo chetu cha michezo makao makuu. Na hapa tuko kwenye eneo la uboreshaji wa uwanja wetu. Swala ambalo lilikuwa linasumbua ni swala la maji. Na baada kuomba uongozi wetu kupitia kwa kamishna wetu jenerali aliruhusu tuchukue maji kutoka katika tenki letu kubwa. Na hapa tuko na testi. Mwanzo wakati tenki letu liko hapa juu kulikuwa na shida. Pampu ilikuwa inavuta maji, baadaye inavuta hewa kulingana na kwamba ina nguvu kubwa kadri wataalamu walivyoelezea swala hilo. Lakini baada ya kuona tumelitoa hapa, tumelishusha pale chini, tunahakiwa maji yanayoingia kutoka kwenye tenki letu kubwa. Kwa hiyo tunahakiwa maji ya kutosha kwa ajili ya kumwagilia uwanja wetu. Na tunaonekana kwamba haitoshi, nafikiri tuna mahitaji ya tenki lingine ambalo tutaliweka hapa ili kupata maji mengi ya kutosha kwa ajili ya umwagiliaji wa viwanja hata tutakavyokileti baadaye. Tunacho kiwanja kile ambacho kinatumika kwa sasa. Lakini hii space yetu unaona inaweza ka accommodate viwanja vitatu. Na kwa mahitaji ya ukuaji wa mji wetu wa Dodoma, kwa mahitaji ya AFCON tunayoona 2027, tunaona kuna fursa ya kuinvest kwenye project ya viwanja ili iweze kuingizia mini mapato mengi kupitia samai kuweza kufacilitate masuala yetu ya michezo, yani ita cut off at least ile administrative cost, sababu demand ya michezo ni ya kila siku. Kila siku watu wanahitaji kucheza. Kwa wiki kama viwanja hivi vitaboreshwa zaidi, tuna uhakika kwamba demand ya viwanja vyetu itakuwa ni iko juu sana. Watu watahitaji kuja kucheza kupitia viwanja vyetu ambavyo vitakuwa vimeboreshwa. Kwa hiyo mapato mengi yataingia kupitia kwenye akaunti yetu ya Samai, kiasi kwamba tutaweza kupata fedha kwa ajili ya shughuli nzima za uendeshaji wa michezo. Kwa majina naitwa Ramadhani Kambi, kiti wa Friends of Tanzania Prisons Veterani makao makuu. Na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutoa hamasa kwa watumishi wenzangu makao makuu ili kutengeneza afya zetu, basi tujikite sana kufanya mazoezi. Kwani mazoezi hapa kila Jumanne na Ijumaa huwa ni siku ya mazoezi makao makuu. Kwa hiyo ni wasihi, ni waombe wanajeshi wenzangu makao makuu ili tuweze kutengeneza afya zetu, basi kila Jumanne na Ijumaa tuhudhurie mazoezi kutengeneza afya zetu. La pili, tuna tawi la Friends of Tanzania Prisons makao makuu. Ili klabu yetu Tanzania Prisons iweze kufanya vizuri na iweze kuwa na uchumi imara, inategemea wanachama. Sasa waombe watumishi wenzangu wajiunge na tawi la makao makuu Friends of Tanzania Prisons kwa ajili ya kutengeneza uchumi imara katika timu yetu, ili tuwe na nguvu ya kiuchumi ya kusajili mchezaji yoyote tunayemtaka. Tujitokeze kwa wingi siku ya mazoezi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.